twapagazwa na uzuri. Watoto wa kike wameacha kila kitu kwa mume lakini awe handsome. Aweza kuwa handsome lakini mpumbavu. Aweza kuwa handsome aweza kuwa handsome vivu. Uhandsome wake utakusaidia nini? Iko siku ya mke aliolewa na mume handsome kukapungua kitoweo, akwambia lete ipua tule. Takbir. Yuko tuna idhaa hapa, angalau itutilie katika news tumuone. Aliambiwa leo uhandsome wako hukwenda kazini, lakini njaa za tuuma, siku tupa hii pua tutukofanya kitoweo leo, kesho tutaangalia kitu kingine. Hamna. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alimwambia bibi mmoja, huyu bibi aliolewa na mume ambaye walikuwa hawasikizani, matata, talaka 1, 2, 3. Mtume akamwambia usifanye haraka, ukimaliza eda yako nijulisha, niache mimi sasa jukumu la kukutafutia afae. Now, mwanamke akakaa eda yake akamaliza, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, nimemaliza eda, lakini pamoja na msaada ambao wataka kunisaidia, mimi nina posa mbili nishaposwa sahi. Nimeposwa. Nani amekuposa? Akamwambia fulani. Akamwambia wachana naye, huyo ni tafrani, atakusumbua. Tafrani huyo atakusumbua. Huyo si maajabu akaja kazua vita kwa sababu wewe hukupika ambacho yeye hakukileta. Paka sasa hukupika chochote wewe. Lakini mume wangu nimekaa mimi na ngoja. Hivi jinga wako kuweza kuzumbua chochote? Sasa pamwambia mwanamke ingezumbua vipi? Chazumbuliwa vipi chakula? Haya. Msahaba huyo na ni handsome. Ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nambia wa pili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa wa pili. Mtu akiitwa Abu Jaham hivi kitu kama hivi. Akamwambia na huyo pia hakufai, huyo dharabu linisa, apiga sana. Sasa Mtume amejaribu kushindilia, kusitokee, kuondoa vikwazo vya dhulma. Na asema sallallahu alayhi wasallam, katika hofu yake, uharraj dhulma dhu'fain au dha'ifain. Nadhiki sana mimi kama vitu viwili vitadhulumiwa katika dunia. Nani ya Rasulullah? Al-yatimu wal mar'a. Mwanamke, watoto mayatima. Kule kwetu kulikuwa kuna bibi mmoja alikuwa na watoto wawili. Watoto wake ni wawili. Kukatokea mtoto wa jamaa yake, rika la mtoto wake. Nitakueleza Waislamu vile ambavyo pia nao hujaribu kulea mayatima. Ana mtoto wa jamaa yake ambaye ni rika la wale watoto wake. Kwa bahati nzuri maisha hayakuwa mabaya. Kila asubuhi huwapa shilingi kama moja moja kwa wakati ule, shilingi, nendeni mkanunue vitumbua, nendeni mkanunue mahamri. Kila mmoja akaenda kanua lake, akaja akawafanyia chai akawapa. Siku moja akakosa pesa za watoto. Yeye alikuwa na mtoto mmoja, akalea mayatima wawili, akiwapa kila
asubuhi pesa za mkate wao. Kena kanua kaja kapikiwa chai. Siku moja akakosa pesa za watatu. Mtoto wake ni mmoja, mayatima ni wawili. Sasa makri na hila za watu, akachukua zile pesa akawapa wale wale mayatima. Nenda mkanunue senti za mwenzenu, sina leo, sina. Nenda mkanunue muje. Sasa wewe ukitokezea amemnyima mtoto wake, amewapa wale, kuna mtu wa kheri zaidi ya huyo mtaani? Jamaa anamunijibu. Mtu amemnyima mtoto wake akawapa wale mayatima wawili, tuna mtu mwema kama huyo? Baliporudhi na ule mkate au na lile andazi au kile kitumbua, whatever, akamwambia hai, hebu huyu maskini yankosa, basi wewe mkatie nusu na wewe mkatie nusu. Hisabu impanda huko. Vile viyatima maskini vikafurahi kuwa yule ankosa wamemganyia wao, lakini amekula nusu ya huyu na nusu ya huyu. Hawa wampata nusu nusu, yule ndiye alipata mkate kamili. Ati watu wale mayatima hivyo yamo. Kwa hivi mara nyingine yatakiwa tuwe na ikhlasi na ilmu namna ya kulea mayatima, tuwe na ilmu namna ya kulea watoto wetu, tuwe na ilmu juu ya mambo ya ndoa katika sekta za Kiislamu ambayo imeharibikiwa ni ndoa. Ukiwapata wanawake watano wanamtafuta shekhe wafungie ndoa, 15 washuka wataka kuachwa sasa hivi. Mwendapi? Mwenda olewa. Olewa ni nyinyi. Pandani huko mkaolewe. Kwani kuna nini? Asi tushapewa karatasi zetu, alhamdulillah. Mtu asema alhamdulillah kwa kuachwa, mwishasikia? Kwa sababu Mtume asema mimi naogopa, naogopa sana dhiki itakayowapata madhaifu wawili, mwanamke na yatima. Kazi yangu ya mwisho ofisi ndio arifa nichukue. Nilipata kesi. Ninapata kesi ya kwamba kumetokea vita katika family fulani. Mama mkwe, mamake kijana alipiga simu nyumbani kwa mtoto wake, alikuwa atakazungumza na mke wa mwanawe. Alipopiga simu, simu haikupokewa. Kalia wakati mrefu, ikakatika, kapiga tena, ikakatika, kapiga tena. Ilipokuja kama simu ya nne, kwa dhiki ule mtoto wa kike akaipokea, kiangalia, hey, mother, mom, salamu alaikum. Salamu alaikum nini? Mpe mumeo hiyo simu. Bismillah. Mtoto wa kike hana habari kwamba simu ililia sana. Akapewa kijana. Huyo mvivu yualala tu. Bamlea vipi wewe huyo? Nilete hapa nje mfundishe namna kukaa na mume. Na kutoka leo sitaki simu yangu ilie mara mbili huko. Ikilia au kote simu aseme na mimi. Mtoto wa kike uliza makosa yake amfanya nini? Oh, mother-in-law anasema, unajua mother sasa anasema, na huyu mother bwana mother ni mkali. Sasa hiyo ndoa ya kimila, ndoa ya Kiislamu
toa ya mamako ni yako wewe, si mimi kumtui mamako. Mimi ni ihsan. Mimi ni ihsan. Mamake mume wangu, mamake babake mume wangu, ni ihsani kujitolea kumsaidia. Lakini toa ya mamako fanya wewe. Hivi ni dhaja iko hiyo, ambapo tutarajia pengine mambo yataharibika anytime, Mwenyezi Mungu atainusuru ndoa hii. Sasa ninaletewa nijibu. Sidhani kama mama alifurahi. Namwambia mwanamke kulala ni haki yake, yuko nyumbani kwa mume wake, aweza kuwa kazi zilimzidi, aweza kuwa kuna uchofu, mwanamke ni dhaifu, aweza kuwa kuna mazingira yake ya kibinadamu yamemfanya kuwa mchofu. Na hii ndoa haiendi kimila, hii yataka iende kiislamu. Kiislamu mke akilala hufanywaje? Kimila ni usimba ule, ikiwa mkuja wewe